Yes. Ndio. Kesho tukutane Serena. Tuna jambo kubwa mimi na Bayport. Kweli nimeamini Mungu amuachi mja wake siku zote. Of course Manara aachi siku zote. Licha kwamba TFF ambapo inaongozwa na wale Skaia kumfungia miaka miwili lakini pia kumpigia faini ya shilingi milioni 20 imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Mambo vipi mtazamaji wa Lichi Sporti na Kivuli TV? Natumaini uko poa, uko salama kabisa. Leo tupo kwa ajili kukupa update ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzie Haji Sande Manara. Cha msingi tu na cha kukusii, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapo utakuwa umetisha zaidi. Kama ndivyo ambavyo umetoka kuangalia video mbele ambapo Haji Manara alikuwa anazungumzia issue kubwa ambapo ujio wake ni kupewa balozi. Manara kila kukicha mazidi kujiinulia umaarufu mkubwa sana. Sasa sisi kama wana wa Lichi Sport na Kivuli TV tupo kwa ajili ya kukupa update ambayo ime happen this time around na imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu tumekuwa tunazungumzia habari tu za mpira, mambo yanakuwa ni shwari kabisa. Jana Manara alitisha press conference, alitisha ni habari na akazungumza vitu vingi kadha wa kadha ambapo vimezua gumzo, na nini madhumuni kuitisha ni kutaka kutenda haki ya TFF, kwa maana TFF watende haki kwa wafanyakazi wote wa klabu za hapa Tanzania, kwa maana nazungumzia Simba, Yanga, Azam na klabu nyingine zinginevyo. Sasa Haji Sande Manara, e bana, jambo zuri na ambalo inakuwa ni big surprise kwa wewe mwana kandanda, kwa maana Haji Manara ameshakwisha kupata ubalozi, kwa maana kesho ndio atatangaza kuwa balozi. Sasa unataka kujua balozi gani? Hapa Kivuli TV na Lichi Sport tupo kwa ajili ya kukupa update ambazo zimezidi kutrend sana katika mtandao wa kijamii kuhusu masuala mazima ya kimpira, tetesi za usajili. Sisi tunazidi kukufunulia na kukuambia mambo yanakaaje. Sasa Haji Manara kupitia katika kurasa yake wa Instagram, kama ndio ambavyo umetoka kuiona video mwanzo akiongea akizungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vime happen this time alone. Na ukitaka kusema katika masuala ya mpira, mtu ambaye anazungumziwa sana sasa hivi ni Haji Sande Manara. Sasa amezidi sana kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bana Haji Sande Manara akaandika maneno yao kama ndivyo ambavyo na kusomea, akasema alhamdulillah, akatuma emoji kama ya kushukuru, akasema unadhani kwa Mungu kuna mawingu na kuzuia riziki za waje wake? Fanya kazi zako kwa juhudi, muombe sana yeye aliyekuumba, kisha usisikilize mashetani, itakuwa tu ndio another deal and finance instruction kubwa nchini. Akasema by ports, akasema karibu wana habari kushuhudia jambo hili kubwa kwangu na kwa Bayport. Ni saa 4:30 asubuhi kesho tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023. Of course akataja akasema Bayport _ Tanzania. Of course video imeshatoka kupostiwa sochi ya dakika 7 na imezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, ndivyo ambavyo naona ina viewers kama 6,952, lakini pia na wa comment of course 114. Of course mapokezi yamekuwa makubwa kwa msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sande Manara, ambapo amezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu watu wengi wamekuwa wanampenda sana, na jana amezungumza vitu vingi kadha wakadha ikiwemo kuambia ukweli wote TFF chini ya rais wao hapa namzungumzia Wallace Karia, na tuhuma zinasemekana kwamba Haji Manara amekosea, kwa maana amewakashifu TFF nzima, lakini pia na rais wao. Niana madhumuni kwa kashifu, amejaribu kumkashifu rais huyu Wallace Karia kusema kwamba yeye amuwezi kwa kila kitu. Hilo ndio jambo ambalo kubwa, na ndo akapewa fine, lakini pia issue ilikuwa katika uwanja wa Amili Bedi uliopo Arusha na mechi dhidi ya Yanga na ndugu zao Coast Union ambapo ilifanyika jijini Arusha, lakini pia mzigo ulikuwa mkubwa kulikweli, na wanahabari wakaitwa siku ya TFF. Of course na TFF wakazungumza vitu vingi kadha wakaza na kumtaka Haji Manara kumfungia miaka miwili lakini pia fine ya milioni 20, jambo ambalo limehappen this time around na limekuwa trending sana katika mitandao ya kijamii. Sasa sisi kama wana Lichi Sport kama Kivuli TV tuko kwa ajili kukupa update hapa ambayo inazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Wengi walitaka kujua kinini aswa. Sasa Haji Manara jana amezidi kutujuza na kusema kwamba siku zote msemo wake anasema Mungu amuachi mje wake. Sasa Haji Manara ameshakwisha kupokea ubalozi mpya by port, ambapo kesho ndio atatangazwa kama balozi mpya wa kampuni hiyo inaitwa by ports.
Tanzania. Sasa jambo kubwa limekuwa big surprise kwa wadau wa kandanda, kwa sababu wengi wamekuwa wanampenda sana Haji Manara, kwa sababu ukitaka kuzungumzia timu ambazo zimekuwa na upinzani mkubwa sana kimpira hapa, na sikosi kuzungumzia Simba ambapo meneja wake ni Hamed Hal, lakini pia kwa upande wa Yanga ambapo msemaji wake ni wanamuita Haji Sande Manara aka Bugatti. Yote hayo ni majina yake kabisa. Ndivyo ambavyo kesho tutangojea ubalozi mpya wa huyu msemaji wa klabu ya Yanga hapa, namzungumzia Haji Sande Manara, na ameshakusha kujitetea jana kwa waandishi wa habari kusema kwamba ile swala ni kama kasingiziwa, ni kama kasingizio. Sasa sisi hatujui kama ni kweli au la. Cha msingi tu ni kukusi na kukuambia sisi kama wana wa Lichi Sporti na Kivuli TV tuko kwa ajili ya kukupa update ambayo imezidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na Haji Manara amezidi sana kujizolea maarufu. Huenda msamaha utasikika, lakini pia serikali itaangalia angalau kwa jicho la tatu, kwa maana Haji Manara huenda ameonewa au la. Of course, na nimeshakwisha kukupandishia kukupandishia issue ya Haji Manara jana alivyozungumza, nadhani ukapitie kiundani zaidi na uipitie iposti ambayo tunaiposti hapa kupitia Rich Media na Kivuli TV, utakomentisha zaidi ukijaribu tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport na Kivuli TV. Tukutane tena muda na wakati kama huu. Asante sana. Yes. Ndio. Kesho tukutane Serena. Tuna jambo kubwa. Mimi